Chama cha Maskauti ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa sasa kinaitaka serikali kuwahusisha katika mchakato wa kuhubiri amani katika Bonde la Kerio. Hii ni kutokana na wengi wa wanafunzi kuathirika na utovu wa usalama kwenye maeneo hayo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai. You will be putting it on. Ndio hafla ya kumtawaza gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin kuwa mkuu wa Maskauti kaunti ya Pokot Magharibi. Wakuu wa chama hicho wakisema wengi wa wanafunzi wameathirika pakubwa kufuatia utovu wa usalama, na kuwa chama hicho kinapania kuandaa msafara wa amani katika maeneo hayo. Nia kuu ni kuwafunza wenyeji umuhimu wa kuishi kwa amani. We have a peace caravan that will happen at Cheptulel. There will be three counties: Turkana County, Elgeyo Marakwet, and West Pokot. We will come there for almost 4 days, so that we preach peace in between the three counties. We work together to ensure that the KSA Association realizes its commitment, among other factors like the motto, as the visitors have been saying. Kama watu wote wange kuwa wana skauti, shida nyingi ambaye tunapata dunia atunge kumbana naye. Mwana wana wanafunzi kutoka pembe zote za kaunti. Chama hicho kinasema pia kitaanzisha mafunzo kwa wanafunzi wa shule za mpakani. Tashikana na nyinyi tuweke resources pamoja, kwa sababu juhudi zetu zote ni kwa mambo ya amani. Bila amani hatuwezi fanya maendeleo, hatuwezi fanya chochote. Na ndio unaona kila mara unasikia tunangangana kule mpakani kuona watu wetu wanaishi kwa amani. Tatizo la utovu wa usalama limefanya zaidi ya shule 25 kufungwa katika Bonde la Kerio, nao mamia wanafunzi wakisalia nyumbani wakihofia usalama wao. Wadau katika sekta mbalimbali wakitakiwa kuungana nao katika ari yao ya kutafuta amani katika Bonde la Kerio. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.